I'm gonna give you my everything from now on. Won't have to walk this road alone. Good morning. My name is Steven Fanerotiano. This is my wife, Caroline Furaha. But when I was thinking about my mommy, because she's like a mother to me. We are so glad to be together for these 6 years. It's been a long journey, but full of ups and downs. But we are so glad that we managed to make it to this 6 years. Don't you know that I'll always be? I can say that life in marriage is not an easy thing, as you think. But tunasema, with the proper communication, proper understanding, understanding each other, building the trust, the commitment, and attention, it is what can build a very long and lasting relationship. We are not that perfect. Tuko na ups and downs yetu. Mara nyingine tunakoruzana, because nasema vikombe vikiwa kwa pamoja visipokoruzana, havikoruzana maisha vimeshikana shikana. Na watu na mara nyingine tunakosana. Yeah. But then but tukikosana huwa atupatie majirani faida. We sit down, we talk about it, tunaelezana, tunakosoana. Tunaomba msamaha, we hug, kama kuna possibility ya kiss, we kiss, and we proceed with life. I'm so glad my wife here, she has been very supportive, and she's also very very supportive, and bado pia ni supportive, kwa sababu naweza kuwa pengine niko down sometimes, siko poa in terms of finance. But nikimwelezea anaelewa, na huwa ananitap kwa mgongo akiniambia everything is going to be alright, and I'm here to stay. I will not change no matter how. I will not leave you no matter how down you're going to be, because we are in this together. So mimi nampenda sana kwa sababu ananijenga kila siku. Nikienda kazini usiku kukesha, nikirudi nakuta ameniombea kwa Mungu, anapia haga, anaambia karibu nyumbani, pole kwa uchovu, kazi imekuwa vizuri, salama. Nimeandaliwa breakfast nzuri na kula na lala na tunasonga. Na hivyo ndio tumekuwa tukisurvive na yeye kwa hizo miaka zote mpaka sasa hivi miaka 6. Ni safari ndefu sana. I have a lot to say, but I can explain it the whole day. Naweza kueleza the whole day, but give me time. That's all. Yeah. Know that I'll always be there, baby, I swear. Kwa majina naitwa Caroline Furaha. Ni mume wangu huyu. Tangu tuoane, yani tangu anioe ama tuoane, nimemwona ni mtu mzuri, tumeishi sote, japokuwa watu nakosana ni kweli, lakini tulikosana, yani hatuwezi eti alika mtu kutoka nje ya kuja hapa aturekebishe. Wewe hata kama ni hasira, manake mimi wasiathirika, naweza mjamazi hata wiki nzima, lakini atafanya vituko zake pale mpaka mwisho nitaanza kucheka. Sasa nikicheka, hapo ndo tunaketi. Na sasa hivi kile tumekosana nacho tunaelewana, narudi kama kawaida. Out of the sky and the rivers they are on dry. Ushauri wangu kwa the young couples is okay, anaweza sema do not see other people living watu wao wanaishi pamoja na kupendana na mkasema you guys you are ready to rush for the marriage. Yeah? It takes time before you digest all this. Eh? So we are living a happy life, very comfortable. But don't take it as a copy when you come you want to rush into marriage. Take your time, settle down, get the right person for you. Like the way I did, I took my time, nikatulia, I found the right person. This she's my rib. Na sikuharakisha. You see, so hata wewe pia ukiwa hapo nje, na pengine maybe already umeshaoa, learn how to understand your woman, eh? Learn how to play by her lane, eh? Yeah, siku zote usikuwe wewe ndio unacheza na lane yako. Siku zote pia sazine mpatie nafasi kwa nyumba, naye pia akue alpha kidogo, awe ana take charge, ana take control ya kila kitu, ndio life itakuwa poa. Lakini ukijifanya wewe ndio kila kitu, atakuja kuboeka na atachoka kwa sababu kila uamuzi wewe unafanya wewe, kila kitu unafanya wewe. Haiendi hivyo. Kwa time yako, kama ni pesa imepatikana wewe na yeye, wekeni kwa meza, mdiscuss venye mtakavyoshare pesa. Kama ni magonjwa yametokea, msikate tamaa, pendeni vile vile,
na msurvive ile vile ilivyo. Ni maji, ni njugu mmekula, ni ugali bila mboga mmekula, but hivyo hivyo na mapenzi itaendelea hivyo. Yeah. Baby, I swear to my days on this earth are done. Ni kusema tu wasi, yani wasiharakishe. Kama washapanga kuoana, kuoana, lakini si ile kuharakisha. Na pia wakifika kwa ndoa pia heshima ni kitu muhimu. Kuheshimiana. So I didn't know these guys are going to surprise me. I didn't know these guys had a plan for this. They just got me by surprise, which is very grateful. And for Keep Love Alive, Team Westlax, thank you very much for this. I really appreciate on behalf of me, my wife, and my entire family, we appreciate this effort. Na tunapenda sana. Na sioni kama kuna kitu ambayo unafaa kurekebisha. You guys, not perfect, but you guys are good. Mimi, I will never forget this. Hata kama nitakaa 50 or 70 years to go, I will never forget this. Wajuku wangu watakuja kujua kwamba Keep Love Alive, kudos. Ninasema tunashukuru yani tejo ametufanyia maana sikuwa ninatarajia kama hili litatokea. Sikuwa ninatarajia. Kwa hiyo nasema shukrani sana yani. Well, I know there's a reason, and I know there's a rhyme. We were meant to be together, and that's why. We can roll with the punches, we can stroll hand in hand. And when I say it's forever, you understand that you're always in my heart, you're always on my mind. And when it all becomes too much, you're never far behind. My name is George Karani. I am with Kingdom Bank and I am a partner of Keep Love Alive. First of all, I have to admit that this is my first attendance here, and I'm impressed by what I see Keep Love Alive do. By extending love to people, you place a smile on everybody's face. I've heard testimonies of people who have changed lives, I personally don't think there's an area I would really say that we need to improve on, but I would insist on continuing on what we are doing. We've had testimonies of people who have been in drugs, reforming to become outstanding citizens, young kids who have talents, who are wasted, some people who are stressed and on suicidal missions, being saved and coming to be people who are productive in the society. I've just come from speaking from one of them. So we have testimonies here. All I can say is let's keep love alive, keep doing what they are doing, spreading the smiles, spreading love, spreading happiness. Because you spread happiness to me, happiness is contagious. I spread it to someone else, and if everybody in this world was happy, trust me, a lot of bad things could be avoided. So I think that's all I have to say. Thank you. And you're always in my heart, you're always on my mind. When it all becomes too much, you're never far behind. And there's no one that comes close to you could ever take your place. 'Cause only you can love me this way. He's in my heart.
Hello everyone, my name is Faith Mutua. I'm a love ambassador. I'm happy today for this event that is happening today. We are celebrating one of our love ambassadors from Kilifi County for their marriage in 6 years. We are happy for them to join them. We are spreading love to them. And what I can urge you people is that we come together as a country or as a county. We spread love to everyone. If you find somebody who is not happy, please, let's try to show love to them. When we show love to them, we connect, we grow, and we connect, we empower and grow. Thank you and have a blessed time. Hashtag keep love alive. My name is Mike Mumba Mike from Kilifi County 003. I am a love ambassador, a love leader, and a volunteer in West Lux and I keep love alive. I wish to tell you one thing about how beautiful love is all about. It has three pillars, which is self-awareness, self-love, and self-leadership. In Kenya today, we have young generation that are rage and in high speed trying to showcase what they think is right to the national government, to the county level, by demonstrating on a high voltage. Now I need to talk about love. They miss the concept of loving. And by loving is one-on-one, sitting, talking, understanding, deciding, and come to a conclusion that is will be no of bloodshed, no of tear gassing, no of bullet firing, and no of fighting. If we bring love together, we have a solution. And the solution is growth, is connection, and is empowering. Because when you have love, you can empower. When you have love, you can connect. When you have love, you can grow. Without love, we'll have all bloodshed, fighting, and disagreement, and time will go on and on and on. So I urge you, my brother and sister,
to rethink and bring love together. Keep that love alive. This is Mike Mumba Fondo. I wish you a good day. Thank you. Bado inakosa nuru, yani najona sipo huru. Napagawa, siku zinavyozidi kwenda, najona kabisa ntakufuru. Mana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa. Riziki yangu papatu, papatu, mala nilipe vikoba upatu. Vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha. Ukiachilia mbali mashindano, wana unizidi pesa monekano. Si lazima nikutajie mifano, ehidi kama utaweza mapambano. Keep Love Alive program ni program ya kusambaza upendo, na ni program ambayo inatusaidia kutuleta pamoja. Na sote tunapokuja pamoja, kuna mambo ambayo tunajifundisha, kwa sababu mwanadamu akiwa duniani haishi kusoma. Ni lazima kila siku uweze kujifundisha jambo jipya unapokutana na watu. So Keep Love Alive program ni program ambayo imejitokeza kimasomaso kuhakikisha kwamba imeanza kuongelea jinsi na hali halisi ya maisha yalivyo. Tumejitokeza kuongea ukweli, kwa sababu sisi kwanza tunajipenda na tunapenda wale wengine. Ndio maana tumeamua yale ambayo tuko nayo tunayajua, tutawaelimisha, na yale ambayo mko nayo pia mnayajua, mtuelimishe. Keep Love Alive sio kusema Keep Love Alive peke yake, bali pia ni kujijali, kujipenda, kuhakikisha kwamba unatafuta furaha yako ndani yako. Keep Love Alive ni kujitendea mazuri, kujitabiria mazuri na kujitakia mema. Inaanza na wewe kwanza, kujifanyia mambo mazuri na kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe unajua kwamba wewe ndio mtu muhimu zaidi hapa duniani. Lakini kabla ya hapo, ni lazima kwanza ujijue wewe ni nani, unatoka wapi na unaelekea wapi. Manyonge yako na nguvu zako zinatokea wapi? Hasira yako inaletwa na nini? Na furaha yako inaletwa na nini? Jiulize, mimi ni nani? Miaka mitano nataka kuwa vipi? Miaka tatu nataka niwe vipi? Miaka tatu inayokuja, maisha yangu nataka niishi vipi? Ujijue wewe ni nani. Ya pili, ujipende. Ukishajipenda, ndipo utapata nafasi na fursa ya kuwapenda wengine. Mtu ambaye anajipenda hajihusishi na njia ama mielekeo ambazo itampotoza. Hatumii madawa ya kulevya, na wala hajihusishi na vurugu, wala njia ambazo zitaleta zitatofautisha amani yako na amani ya wengine. Ukijipenda, utajitafutia amani na furaha kutoka ndani yako. Usiruhusu jinsi ambavyo ulivyo ikuaffect mpaka ukose amani. Wewe uliumbwa wa tofauti, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ujue kwamba wewe ni muhimu katika dunia. Ya tatu, ni vizuri sana uweze kujiongoza. Ujue ya kwamba katika dunia hakuna mtu ambaye anafanya wewe ufeli katika maisha. Wewe ndio governor, wewe ndio rais, wewe ndio president wa maisha yako. Ikiwa utachukua usukani wewe mwenyewe, kama kijana, kama mzee, kama mama, useme ya kwamba mimi nitajiongoza, nitakuwa na discipline, nitakuwa na respect, nitafuata njia ambazo zitabadilisha maisha yangu mimi binafsi. Ikiwa utashika hiyo njia, utakuwa ni mtu wa kufaulu kwa maisha, kwa sababu utakuwa umefuata njia ya sawa.
Baby, I will pick you up, give you all the loving that you need. Till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. I'm Janet Mudoni Maina. I'm a mother. I have two sons. I just want first to thank this platform, Keeping Love Alive, because it has really changed my life. We need to keep reaching out to people. Make a phone call to your friend. Spread that love. If you have time to visit, go visit your friend. And by doing that, I know we are going to change people's lives. People know that they are loved, and that's knowing by waking up in the morning, God still has a purpose and a reason for you to be here, and you are loved and you are important, and let's just keep spreading love, because I believe God is love. Thank you.